God have mercy upon us. Say they're wise. My son, upon you, my fiction. You're not doing a good day, Nini. You're not doing a good day. And be a fit in the building, my partner. You teach you to do a better job. Nani huu ujui ya vitu imepanda na unaharibu vitu hivyo. Iyo yote unapeleka wapi? Kijana, hapo ndio tumefikishana. Hapo ndio tumefikishana. Kuja hapa, kuja. Hapo ndio tumefikishana kijana. Hapo ndio tumefikishana mimi na wewe. Hapo ndio tumefikishana. Unaharibu ya nini? Iyo yote unapeleka wapi sasa? Hapo ndio tumefikishana. Onijui. Rudisha. Utaniwa. Sitarudia. Utaniwa. Utaniwa. Nimekufa.